Hey, mkurugenzi, chief inspector, mkuu wa sheria, fundi mitambo, baba lao. Yeah, mkuu. Inspector, daktari. Baba lao. Baba lao ni. Mkuja uda kwa manisa. Lakini yu makuwe na kuwaka kubwe na kama godi. Unataka yu unda kama kuwa. Check. Nisaidia kifagio. Narudisha bana ikifagio, unachukua tu vitu hapa. Nasema leo slippers zangu ninazo bafu alafu kwa kuja nazo kazi nikatika. Hizo ni slippers. Kwani bafu yako iko na shamba unakata slippers kwa bafu? Ku! Mafi. Yaani ng'ombe ya mtu na kichwa kubwa yote ni broom yangu bado. Ni pesa kundi. Dante. Timi ni kose kula itikisa tumeacha. Wewe ng'ombe ya mtu ukisaidia kufagia na kurudisha wewe. Sawa, mimi ng'ombe wewe farasi, kama nikubebe. Unaombaga vitu alafu rudishi kwa nini? Lakini naombaga Mungu pia. Kunaombaga Mungu wewe leta kifagio yangu. Ah, saki kifagio si, unapigana hiki. Basi ungeomba Mungu kifagio. Ah, lazima nikusaidie mpaka mtungi wangu kaenda ukaeka msiji mafuta tu ukaenda kuuza huko town. Kiumse. Vuzana na kusaidia galafu rudishi. Na sasa nikusaidia slippers ukakatia kwa bafu nikao unaenda siju kwa shamba. Rudisha. Slippers ziwe ni inspired ndio nilipata gari. Na pasi si nilikupea ukachoma. Nini hiyo? Pasi si ulichoma? Ah, sasa hivyo. Rudi kifagio yangu. Acha mambo mimi, acha asira. Rudi kifagio. Acha asira. Wewe gonga ya China hiyo nilivyowekelea juu ya box because I'm hot ikachomeka peke yake. Bro, nini bana wewe? Unajua unaweza ku bafua. Kuleo na kifagio yangu na umekanao siku tatu. Tatu tu. Hata Yesu alifufuka baada ya siku tatu. Bro, ingia kwa nyumba yako na kifagio yangu. Ai. Hii kifagio ni na kukisa hivi nduru. Oh, kifagio ni kupisa nduru. Wewe yako iko wapi? Sunga nuno yako. Sasa hii nyumba yako ndogo inakaa choo hii unaweza kuliza na ing'are. Ni choo lakini nyumba yangu na kifagio pia ni yangu. Hiyo kifagio. Acha atuanibe. Wewe pia unaomba kifagio na fagiaga choo. Unaomba kifagio na fagiaga choo. Rudi kifagio yangu. Acha mambo mimi. Acha asira. Rudi kifagio. Sasa yeye ndeza kugonga wewe. Bro, sicheki na wewe. Leta kifagio yangu bro. Sasa kifagio unaninyongea. Leta kifagio yangu. Ndakupiga mseo unanipeleka kwa monipei. Siku tatu unakasirikia. Siku tatu tu gani wewe? Siku tatu sijafagia nyumba yangu. Kaenda kwani unakuwa na mgeni? Wewe si unanyongaga kuna dema na kuja kwako. Oh, sasa ni matusi. Uko sema ni matusi. Watuma mchafu nini? Fanya jekato na kifagio. Nimekupea juuzi nunua watu jibe kifagio. Kaenda yeye nyumba yako. Ah, yeye nyumba yako choo. Kwamba kifagio inafagia choo. Kwanza hata inafagia choo. Yeye anaomba kifagio inafagia status. Kwanza hata inanuka imefanya nyumba yangu inanuka vibaya sana yeye kifagio. Bro bwana ananusha vibaya. Ah, sina kuongelesha tu na mdomo. Oh, wewe unajua ma punchline, si ndio? Sawa, kana kifagio. Kana hayo. Ndakalia. Yeye anakupea kana hayo. Naenda. Sinaweza kuomba kitu kingine. Unari. Kwani hiyo kifagio ni ya Harry Potter? Hiyo kifagio ni ya Harry Potter mtu anaweza buruka nayo. Wewe unakuja kuomba hadi marashi kwangu. Unakuja kuomba marashi kwangu. Kwenda. Marashi hata baba leo ni ujazio kama mama. Angalia makwapa. Nyoo hata makwapa ndio anza kuongelea marashi. Une kama marashi kwa hiyo makwapa bado inanuka. Ah, wewe nini wewe? Wewe unakuja kunitusi hapo. Sikutusi, ni venye tu unafanana na hiyo kifagio yako. Ule mamarasi juni kwa mama. Unakatu kama hiyo kifagio yako. Angalia nywele. Unaniita X-ray? Sikuiti. Msee, unaniita. Mimi sijakuita. Sijui hata unanifuatia nini. Yeye anaweza kutandika wewe. Kwenda. Pika ma X-ray hapo. Angalia venye mgongo imekauka ya kafremu ya kitanda. Energy Radio.